Ah, Masaye, asapo bwana Yesu kuenda basi basi shuka kwanza tusogeze. Nichunge, nichunge kwamba wao nashindwa kufuta hapo na ni mafuta ukaingia. Asapo kuona kabisa kuna kidude kile pale ninapita. Hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Jawai. Yaani nitelebuke na nimelipa hela. Mimi mjinga. Wenda ingisa chuma ndani. Nataka ulete, nataka ulete mambo ya kijanja janja hapa. Shika na uli yako, shika na uli yako, shuka. Ama, mimi nilijua tu maboda boda watani wa fifu. Yani wewe kunitogesa tu hapo kunimalizia hapo unaona unaona kwamba mjinga. Na ndio kitu ambayo nilikuwa nataka. Masai unakuwa unagonga gonga sasa hata tutuwa tutuli ndani tukumziki wewe unagonga. Sasa boss kwani ulisema kwamba mimi ni mmoja wa familia kama kitu ambacho atatokea natakiwa kuuliza. Unataka kuuliza nini? Nikawa tunasema yule mwanao yuko wapi yule mdogo nataka nichesema. Mama nimekaa hapa mdomo unajua atanuka. Nasema unataka kucheza na mtoto wangu mdogo wa kike yule unataka kucheza naye nini? Kwani kuna tatizo lolote? Nacheza naye tu ananifundishaga Kiingereza hapa ananiambia good morning ananiambia sijui good afternoon. Wewe mwanangu wa kike usioncheza naye. Ah, sasa mbuse meata kufikilia mavitu ambali sana. Mtu asichese hata na mtoto. Wamasai vipi? Kweni nakuaje? Shwari. Sama. Sasa wewe unanisumbua, unataka kazi, utaweza? Kulinda? Eh. Kulinda anaweza. Umeshawahi kulinda? Usiku au mchana? Umekucha, umekucha. Usiku. Usiku na kulinda kuli. Na mchana je? Sasa mchana si ndo nalinda hapa masaa 24 ya mchana. Ah, wewe usiku unanidanganya. Mwai kulinda wewe kweli? Usiku au mchana? Usiku. Usiku si nimeshawahi kulinda kule samawali. Ah, na mchana je? Mchana na kunywa ni mawe kulipa huko. Sawa, issue utaweza? Usiku au mchana? Usiku. Usiku mimi nakimbika kuli. Na mchana? Kama mchana hiyo si ndo naweza nikalinda. Sasa unaanza. Wewe uzuri usisi. Masai nini bwana tena usiku kwanza kuongeana milango tumelala bwana. Sikiliza kwanza kama mtu anapata matatizo tunatakiwa unamsikiliza. Sasa asubuhi Masai kaanza kukaa getini umemwachia nani kule? Kwanza nilikuwa nimekaa hapo na Linda. Nimesikia mtu anasema kwamba oh huyo Masai tunamkata panga moja una. Nataka nije nikuulize kwamba unamjua huyo mtu. Sasa mimi namjulia wapi Masai? Sasa umeona tatizo ambapo anaanzia mtu umjue alafu anasema ananikata na mapanga. Sasa ndo kazi yako. Kazi yako pambana nao wao Masai. Pambana naye mwenyewe. Sibona ukuje huku tupambane wote na huyo mji. Sasa wewe una maana gani kukuita mlinzi? Mimi nimetoka nje nimekata na mapanga. Mtu wenyewe kwanza matamu msema yote. Mimi naogopa. Siwezi kulipa huko nje mwenyewe. Acha ujinga wewe. Kuna yote ulinzi wote kama hivyo mimi na kwamba kama hivyo ni nilale leo kesho ndalinda hapa mchana. Sasa usiku analinda.